Karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini wakati huu tunaelekea huko Istanbul nchini Uturuki, ambapo watu wengi walikuwa wakihoji, je, Uturuki kuna nini? Ni kutokana na Ekrem İmamoğlu, meya wa Istanbul aliyekamatwa kwa tuhuma za rushwa na kusaidia kundi la kigaidi, hatua ambayo imelaaniwa na upinzani wa Uturuki na kusababisha maandamano katika jiji hilo la Uturuki, moja kati ya majiji makubwa katika taifa hilo la nchini Uturuki. Kulingana na taarifa zilizotolewa katika siku za hivi karibuni, polisi wa Uturuki siku ya Jumatano ya wiki iliyopita walimkamata meya wa Istanbul na mpinzani mkuu wa Rais Recep Tayyip Erdogan kwa tuhuma za ufisadi na ugaidi. Hatua hii ilisababisha maandamano makubwa. Kukamatwa kwa Ekrem İmamoğlu kuliwakasirisha wapinzani na vyama vya upinzani vikalaani kuwa mapinduzi yenye nia ya kisiasa. Hata hivyo, Rais Recep Tayyip Erdogan alisisitiza juu ya kutokuwepo kwa maandamano katika maeneo ya mji mkuu wa Istanbul. Gavana mkuu wa mkoa wa Istanbul, baada ya maandamano makubwa na kupinga kukamatwa kwa Ekrem İmamoğlu, meya wa Istanbul na mpinzani wa Recep Tayyip Erdogan wakati wa kampeni za urais nchini Uturuki, ilipigwa marufuku mikusanyiko na maandamano yoyote katika jimbo hilo hadi Machi 23 mwaka huu. Lakini raia bado walitanda katika maeneo mbalimbali ya mji mkuu wa Istanbul, huku polisi wa kutuliza ghasia wakiwatawanya waandamanaji hao. Maafisa wa polisi waliwapiga mateke na ngumi waandamanaji mjini Istanbul walipokuwa wakielekea kuvunja maandamano ya kumuunga mkono meya aliyekamatwa Ekrem İmamoğlu siku ya Jumapili jioni. Maandamano makubwa yaliendelea kwa siku ya 5 licha ya kupigwa marufuku kwa mikutano ya hadhara huko Istanbul, jiji kubwa zaidi la Uturuki. Wakati baadhi ya mikusanyiko ilikuwa ya amani, mingine iliingia kwenye mapigano na polisi. Maafisa ambao waliingilia kati ghasia walikabiliana na kuwarusha watu chini nje ya ukumbi wa jiji hilo. Baadhi ya maafisa wamerekodiwa wakiwapiga mateke waandamanaji na kuwapiga kwa marungu. İmamoğlu alizuiwa Jumatano kwa tuhuma za ufisadi na uhusiano wa chama cha wafanyakazi wa Kurdistan PKK, moja kati ya makundi ya kigaidi ambayo Uturuki imeyaorodhesha. Siku ya Jumapili, mahakama ya Istanbul iliidhinisha kukamatwa kwake, ambapo İmamoğlu alisimamishwa kazi. Alikanusha makosa yoyote na kusema kuwa kwa upande wa mashtaka ulichochewa kisiasa. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba ni wakati ambapo Recep Tayyip Erdogan anatengeneza njia ya kuendelea kusalia madarakani kwa kuhakikisha kwamba İmamoğlu hapati nafasi na kuungwa mkono na watu wa jiji hilo la Istanbul, na anaonekana kama mpinzani mkuu wa Recep Tayyip Erdogan. Mahakama ya Uturuki iliamuru meya wa Istanbul afungwe jela huku kukiwa na maandamano. İmamoğlu aliwania nafasi ya makamu wa rais katika uchaguzi wa urais mwaka 2023 na alichukuliwa kwa mgombea mkuu wa chama cha Republican People's Party CHP kuwania urais mnamo mwaka 2028. Katika chapisho kwenye ukurasa wa X siku ya Jumapili, waziri wa mambo ya ndani Ali Yerlikaya aliandika kwamba baadhi ya maafisa wa polisi walishambuliwa mitaani. Kamwe hatutaruhusu uharibifu au vitisho kwa amani na usalama wa taifa letu, alionya. Kiongozi wa CHP Özgür Özel amekanusha kuwa chama hicho kilitoa wito wowote wa kuleta vurugu katika majibu yake kwa Yerlikaya, akiandika, mtaheshimu mwitikio wa kidemokrasia ambao ni haki ya kikatiba ya taifa. Gavana mkuu wa Istanbul, baada ya maandamano ya kupinga kukamatwa kwa Ekrem İmamoğlu, meya wa Istanbul na mpinzani wa Recep Tayyip Erdogan, wakati huu ameona njia pekee ya kuweza kukabiliana na raia hao ni juu ya kutumia jeshi la polisi na namna ya kuondoa kabisa umati uliopo katika mitaa mbalimbali. Hata hivyo, chama cha CHP kimeamua kumteua İmamoğlu kuwa mgombea wa urais katika uchaguzi ambao utafanyika katika mwaka 2028, kiashirio cha kwamba ni wakati wa kiongozi huyo kujipanga upya kwa ajili ya kukabiliana na Recep Tayyip Erdogan. Lakini pia Erdogan ameona wakati huu ni wakati sahihi wa kumzuia kwa ajili tu ya kuona kwamba hafanyi jambo lolote, hasa kufanya kampeni za kisiasa kwa ajili ya kuona utawala wake kuwa haufai. Ikumbukwe Erdogan ni mmoja kati ya viongozi waliokaa madarakani kwa muda mrefu katika mataifa huko Ulaya.
Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia nasi tutakujuza kile ambacho kinaendelea huko nchini Uturuki kutokana na maandamano makubwa ambayo yanaendelea katika mitaa mbalimbali katika jiji la Istanbul huko nchini Uturuki. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.